afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Huyu ni Mungu. Nataka tuchukue dakika moja kunenea neno hili katika mipaka zetu, ili tunahitaji amani. Wakati tunahitaji amani, adui pia walali wanataka kuharibu amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba kwa sababu ya Al-Shabaab, tunaombea wale walinzi, askari wetu, wanajeshi, polisi, wale wanalinda nchi yetu ya Kenya. Nataka uchukue nafasi dakika moja kuombea nchi yetu na mipaka yetu. Yeye ndiye anashibisha, yeye ndiye analeta amani katika mipaka. Nataka inue mikono yako katika jina la Yesu, kutangaza amani, kutangaza ulinzi katika mipaka yetu ya nchi yetu ya Kenya, katika jina la Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya Kenya yetu. Kenya imeitanishwa kwa jina lako Baba. Mbali huu ni wewe ndio umekuwa Ebeneza. Mbali huu wewe ndio umekuwa Mungu wetu. Umekuwa kinga, umekuwa Mungu wa karibu, umekuwa Baba, umekuwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwamba Mungu wewe ndio afanyaye amani katika mipaka yetu. Tunanena amani katika mipaka yetu, tunanena ulinzi, mkono wako wa ulinzi katika. Tunatangaza amani, tunatangaza ulinzi, tunatangaza Bwana baraka yako, tunatangaza mvua ya baraka kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Tunakatana na magonjwa hata kwa kila mipaka, kila sehemu, kila familia. Tunakataa magonjwa katika jina la magonjwa Misri. Tunasema hapana katika nchi ya Kenya. Tunasema asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Tunataka tuombe pia, tunataka kuomba kwa sababu ya justice and fairness in boundary reviews. Hivi karibuni watahakikisha kwamba watatengeneza boundaries tena, na hata tunahitaji amani kwa sababu kuna wale wanapopitishwa boundary wanasema this is not fair, this is not, hakuna fairness. Tunaomba kwamba wale ambao watatekeleza hiyo, tunaomba kwamba Mungu awezi kutekeleza, wanapotekeleza amani na hata haki iwezi kufanyika katika boundary review. Tunajua kwamba mwezi huu itafanyika, lakini tunaomba kwamba nataka tusimame kwa neno la Mungu katika Methali 11 mstari wa kwanza. Unajua kila kitu tunasimama na neno la Mungu, na Mungu atatujibu kwa kila jambo tunaomba. Na neno la Mungu inasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa umpendeza. Biblia pia inazungumzia haki, Watu wanapofanya haki inasema ya kwamba itafurahisha, lakini watu wasipofanya haki inasema ya kwamba ni chukizo kwa Bwana. Tunataka kuomba kwamba wale ambao watafanya hiyo kazi ya boundary review wafanye haki kwa watu wa nchi ya Kenya. Nataka inue sema jambo moja tunapoenda kuombea kwamba haki itendeke kwa jina la Yesu. Wanapofanya hiyo jambo ya kufanya boundary review, wanapotengeneza mipaka tena kwa ajili ya uchaguzi, naomba inue mikono yako kuomba kwa sababu ya hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu, kwa sababu tunajua kwamba uchaguzi itaenda kufanyika. Lord, we pray, Father, grant wisdom and integrity to all those responsible for reviewing electoral boundaries. May every decision be just, transparent, and for the good of all Kenyans, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu naomba Bwana, tunasimama kwa neno hili ya kwamba umesema haki, wewe unafurahia haki. Naomba Bwana haki tendeke kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen kanisa. Tunataka kuomba pia jambo la tatu, tunataka kuomba kwa sababu ya umoja ya taifa letu la Kenya. Tunaona viongozi
viongozi wetu wamejigawa kulingana na sehemu. Wale wanasema sisi ni watu wa Narok, wale wanasema sisi ni watu wa North Rift, wale wanasema sisi ni watu wa Mount Kenya, wale wanasema sisi watu wa Nyanza Western, lakini taifa ni moja. Tunataka kuona Kenya moja hata tunapoelekea katika uchaguzi. The Bible says we need to pray for the unity among communities, and we want to stand with this word. Psalms 103 verse 1. The Bible says how good and blessed it is when God's people live together in unity. Biblia inasema ya kwamba inafurahisha Mungu. Nataka ufunge na tena macho yako muombe kwa sababu ya umoja katika taifa letu, katika community zetu, ili tuweze kusimama na kuongea jambo moja. Tusionekane watu wa kabila, hapana. Taifa hili inahitaji kila mmoja wetu. Let us pray together. Lord, remove tribalism, hatred and division. Unite the people of Kenya in love, mutual respect and national harmony in Jesus' name. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakataa roho ya ukabila ambayo inataka kuinuka katika nchi yetu. Katika jina la Yesu, tunaombea viongozi wetu wanapoendelea kufanya siasa, wanapoendelea kuzunguka, jambo hili la ukabila isiinuke kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tunapoona nyuma nchi yetu ikaribu ingie katika shida, na tunasimama siku ya leo kama kanisa lako ambalo Mungu ulituamurisha ya kwamba tuombee taifa, tuombee viongozi. Tunasimama asubuhi ya leo kuomba kwa sababu ya umoja. Neno lako inasema ya kwamba inafurahisha wandugu wakikuja pamoja. Tunatangaza kwamba nchi yetu ya Kenya, Baba, umetuweka pamoja, umetununua kwa damu yako. Sisi ni ndugu, Bwana na wadada katika nchi yetu ya Kenya, na ulisema unafurahia watu wanapokaa pamoja. Tunaomba Mungu mmoja katika jina la Yesu. Tunang'oa hiyo mbegu ya ukabila katika kila sehemu ya Kenya. Tunang'oa katika jina la Yesu hali ya uchuki watu ambao wanapanda katika jina la Yesu. Ile hali watu wanaenda katika kikundi, tunakataa katika jina la Yesu, na tunatangaza umoja, tunatangaza upendo katika jina la Yesu, na heshima na umoja katika nchi yetu ya Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza umoja. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza umoja katika nchi yetu ya Kenya na upendo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Pigie Yesu makofi mzuri tena kama unapenda amani katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la 4, tunataka kuombea ulinzi wa Mungu katika taifa. Tulikuwa tumeombea mipaka, lakini tunataka kuombea, we want to pray for God to protect the nation. Psalms 121 verse 7 to 8. I want you to read that so that we can finish. Still need to pray about 2 items. Psalms 121. Wale kama naomba tusimame kwa hilo neno tunapoomba kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Hilo ni jukumu letu kama kanisa. Hatuwezi kukaa kama watu wa taifa, wa mataifa, wale ambao watajua Mungu. 121 verse 7 to 8. The Bible says, Bwana atakulinda na mabaya yote. Sema amen. Bwana atalinda taifa letu kwa mabaya yote. Sema amen. Atakulinda nafsi yako. Sema amen. Sema amen. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda kutokapo na uingiapo.